na njoo hapa. Naona aka kasiana, nikaona kadogo sana. Nilianza nako pale kadogo, nikakwambia utasimama nje, nikamwambia utasimama. Simama, haijalishi nani alianza miaka mingapi, simama mwambie Mungu nifanye mimi kuwa mimi. Na nakuombea sana Bwana kupake mafuta mengine mapya, ukitoka hapo usogea tu nyingine mbele. Wala usigeuka nyuma hata kama unapita kwenye wakati mgumu kiasi gani. Biblia inasema nayaweza mambo yote katika yeye anitie nguvu. Unasimama unasonga mbele. Ukikiwasha kiwashe. Amina. Niliwaambia wote mamenta wangu hakuna kulala. Ikiwa unasema napenda kuimba kama Rose, fire fire. Sindio? Fire fire. Tunaelewana vizuri? Tukikwona hapa tukwone mali pengine Bwana kupeleke kimataifa zaidi. Sindio? Mungu akuinua. Unajua msana alitamani kuimba kio hivi mdogo. Nimemwona kio mdogo. Na leo nimemwona hapa na furahi kwa sababu nimeona vile anafanya vizuri kuliko ile kawaida ya watu walivyofikiria. Pigieni makofi. Pigieni makofi huyu msana. Usirudi nyuma. Sasa hivi kama ulikuwa unajui kufagia kanisa uende na ufagie kanisani kwa kanisa lenu. Ukiongeza watu wao nyingine ya utukufu wewe unashuka nyingine. Ili Bwana kuinue. Mimi na miaka 20 sasa hii na hudumu. Na sishuki. Sishuki kwa nitapita kwenye magumu lakini kushuka hamna. Siri ni kunyenyekea tu. Sawa sawa. Barikiwe sana msana wangu. I am a mabisa. Madele ya. Oh my God. Nguza mtu mwambie hey. Asante madele ya. Mewa timawe kata we. Watu na wikata! Songa! Nika nikono njitwanza, aume matele miya wano miya. Alama ni wani misimabu kisende. Jawabu Studios. Sana si vangi ya ide, nyake na idende. Ainijau kitu maute twa
I tell another. I need to be.